Ya luga. Ntandi kila kwa wuku miyasibu mkama wani. Hei. Mbade sababu sayi mjihide ni tata liolina. Onsoka yota hata mkujigema. Hei. Hei mkuru. Kakati nzenye meyange nyangu nyo. Hei tata. Ya bigambe. Bibili. Bibili. Ya bigambo ya luswahili luwarabu. Potio. Mahumma swaiba mafa. Ndiki. Mkama ajikakanya usungu wayo kubachi ingira. Nange kanyongereko. Jiongira kebi obo. Ama jini gali abili musilamu agasingo kwewe kitiwa. Gali wa. Jinaturu twayasu. Aha. Ne jinaturu husirani. Aha. Kati jinaturu twayasu wajita jini kateguzi. Aha. Owange tegule mkubo ujitwale. Atendala. Twayasu. Mhm. Linga manzire yontu ule mkubo mkubanyo. Ahengo limu kujinoga.